Habari, leo kwenye Photoshop nataka niwaoneshe jinsi ya kutengeneza gold text effect from the scratch mpaka tunamaliza. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment kwenye tutorial hii. Unachotakiwa kuwa nacho ni picha mbili. Hii ni picha yangu ya subject na hii hapa ni background yangu ambayo nitakuja kuitumia. Kwa hiyo nitaselect picha yangu ya subject. Inaweza ikawa ni picha yoyote. Hii haijalishi kama picha yako ni kama hii rangi hii au rangi yoyote, haijalishi. Ukishakuwa na picha yako utaiselect, then utakuja kwenye filter, afu utaenda kwenye liquify. Itakwambia kwamba inatumia processor size kubwa, it's okay, unabonyeza okay. Ukishakuja pa utafanya brush yako hiyo kubwa au ndogo kwa kutumia hizi bracket keys au ukaongeza hapa size. Na pressure ni hapa, nimeweka pressure iwe mpaka mwisho. Density 50, rate ni 0. Kwa hiyo nataka tu niwekee migongo, haijalishi. Nitapunguza size niweke migongo midogo. Hii ni nataka nipate tu ile migongo. Kwa hiyo nikishamaliza hapa sasa, kwa mpaka hapo it's okay, utabonyeza okay. Kwa hiyo kisha kuwa hivi, utakachotakiwa kukifanya utarudi tena kwenye filter, utakuja hapa kwenye filter gallery. Hapa kuna effects nyingi, lakini mimi nilikuwa natumia ni kwenye distort, alafu nimechagua glass. Hapa size nilotumia nataka iwe ni kama glass, lakini nataka distortion yake hii mibinuko iwe ni 15 na smoothness ya hii mibinuko iwe ni 2. Ukizidisha smoothness effect unaipoteza. Mfano hapo ukizidisha tunaona effect inapotea. Kwa hiyo nataka smoothness iwe ndogo tu 2 hapo. Kwa hiyo click okay, itakuwa hivi. Usiwaze. Utakachotakiwa kukifanya utakuja hapa kwenye adjustment, afu utachagua gradient map. Ukichagua hapo utakuta ni black and white, always inakuwa hivyo. Kwa hiyo click mara moja, then utakuja hapa huu upande kwenye gradient map, huu upande ni wa shadows, sehemu za vivuli, na huu upande ni wa sehemu zinazong'aa. Huku juu kuna control opacity. Ukichagua hivi na control opacity ni 100, na hapo ukiklik opacity ipo 100. Na hapo ukiklik unaongeza layer nyingine, na ukiklik ukiitoa hivi unaitoa. Kwa hiyo nitachagua upande wa huku, nita double click hapo chini mara moja, una click tu mara moja, then hapa nataka nitumie brown ya deep brown. Kwa hiyo nitabonyeza color code, nitaziingiza 2D 12 alafu 0 3. Umeona hii ni brown, dark brown. Nita click okay, alafu kwa hapa tena nita click hivi, alafu nita click hapa chini. Nataka katikati ya shadow na brightness kuwe kuna rangi, nataka iwe yellow orange. Kwa hiyo nitabonyeza C0 alafu 7E00. Umeona nataka iwe hivyo, sehemu zinazong'aa ambazo hazing'ai sana ziwe hivyo, midtone. Alafu hapa kwenye mng'ao nitabonyeza hapa, nitakuja nataka isiwe nyeupe kama hivi inavyoonekana, nataka iwe kama ina unjano fulani. Kwa hiyo naweza nikaja hapa nikaweka hivi, then nikaja hapa, lakini inakuwa ni too deep, nakosa ile, nitaanza kutafuta sana ile na kwa jinsi nilivyofanya nyuma. Hapa tu nitakuja nitaandika F, nitakuja 7 E 4 A 3. Umeona? Kwa hiyo hapo is okay, hapo ni sawa. Kwa hiyo hapo utafanya adjustment kidogo hivi, nataka niongeze mng'ao zaidi. Umeona hivi? Hapo ni sawa hadi hapo. Kwa hiyo click okay. Kwa hiyo kufikia hapo nimeshapata texture yangu. Umeona? Kwa hiyo select ile ya chini hapa, nita add layer mask, alafu nitakuja hapa kwenye type tool, nitaandika gold. Haliwezi kuonekana kwa sababu zile layer za juu zipo visible. Kwa hiyo double click hapa, nitakuja nitachagua front ambayo ndo nataka sasa nitumie. Nataka nitumie academ, alafu hapa nataka iwe kubwa, kwa labda 250. Kibonyeza enter inakuwa ni hapo, then nitachagua move tool, nitaliweka hapa. Kwa hiyo hapa it's okay, nataka nipunguze tena kidogo. Ya, hapo sio mbaya. Kwa hiyo hapo nikishamaliza nitakuja hapa, nitaandika neno langu lingine, nitaandika texture
lakini font nataka nitumie hapa, nataka iwe Monserrati, nitaichagua hapa, alafu pia nataka iwe bold. Alafu hapa nataka isiwe kubwa sana, nataka iwe kama 50, 52, 53 hapo, sawa, haina shida. Then hii nitaiweka hapa, lakini hii nataka niweke juu hapa. Nikishaiweka juu nitazialau hizi layers zionekane, umeona? Alafu nitachagua hii na hii kwa kushika control, alafu nitachagua na ya juu, alafu nita right click, nitakuja hapa create clipping mask, au nitashika alt alafu nitabonyeza katikati ya hii layer chini na ya juu. Kwa hiyo mpaka hapo nimeshapata effect ya kwanza. Kwa hiyo nitashika alt, nitaidrag juu, ninataka ni duplicate, au wakati bado ziko selected nitabonyeza control J, alafu zikiwa bado selected nitazinyanyua juu ya hili neno texture, alafu zikiwa selected bado right click, nita create clipping mask. Kwa hiyo la juu na la chini zote tayari zina texture ya gold. Kwa hiyo nitaallow hii layer yangu ya nyuma, alafu nitabonyeza control T, kwa sababu ikiwa kwenye background ambayo ni nyeupe na uwezi kuiona vizuri. Kwa hiyo nitabonyeza control T kwenye hii background yangu layer, nitabonyeza hivi, alafu nitashika alt, nitai drag kuifill hivi, umeona? Kwa hiyo nikishamaliza naona iko too flat sana, nitakuja hapa kwenye gold, nita right click, nitakuja hapa kwenye blending options, nataka ni add dropping shadow kama hiyo hapo. Opacity iwe 100, alafu size nataka niongeze kidogo, alafu nataka nitoe kabisa spread, alafu hapo. Nikishamaliza nitaya click hii hapa, alafu nitabonyeza alt, umeona? Hii hapa nitabonyeza alt, nita drag mpaka hapa kwenye hili neno texture. Kwa hiyo nitapata effect hapa juu na hapa chini. Kufikia hapo ndo mwisho wa tutorial yetu, jinsi ya kutengeneza gold texture kwa kutumia Photoshop from the scratch mpaka unamaliza. Usisahau kusubscribe, comment na kulike na kuturn on notifications ili uendelee kupata tutorial zetu kwa Kiswahili. Asante.